B9. Oh, apa ndo studio? Ah, producer. Yesu, alichakuwa wanafunzi 12. Oh, producer. Na imakelele tafiki. Ah, yes. Sawa. Alichakuwa wanafunzi 12. Pedro alikuwa ndani hapo. Chapo alifua kiatu. Hapo hujaimba vizuri. Si Pedro alichodewa. Mimi ni gospel artist. Farao alipotimia hapo moto nyekundu. Hali yangu kasa. Aya. Line 2. Zakayo alikuwa mrefu sana. Yesu akasema wewe umepita urefu. Eleza hiki. Sawa. Aya, nirudie. Eh. Zakayo alikuwa mrefu sana. Bana, Zakayo alikuwa mfupi. Mfupi? Alikuwa mrefu na alipanda jemi. Alikuwa mfupi. Aya, sawa. Zakayo alikuwa mrefu sana. Hey. Lakini alikuwa mfupi. Ah, kwa jamani. Alikuwa mfupi. Sawa. Alafu Pedro, alafu Pedro, alipona Zakayo, alisema. Uwe sauti yako hata ni mbaya, uwezi kuimba. Salamu alaikum. Alaikum salam. Salamu alaikum. Kwa hali mevika?